have, you're getting it. Chema cha juice ukitaka, you can bet in it. Ndoto za pengi ni kukit the cred and respect in it. Hatujali kusumajina while getting it. Ni aje sana kwa sana reaction videos. Karibu sana kwa another reaction video. Asante sana for your time. Asante sana for being here. Asante sana for your engagement. Na videos nimekuwa nikirelease. Na shukuru sana for the support. Kama ni first time yako, karibu sana to sana kwa sana. Karibu sana to the channel. Sifanya reaction videos, EP reviews, mixtape reviews, album reviews. Sifuwa na conversations kuhusu muziki ya Kenya na the industry generally. And thank you for being here and for checking out this video. From one Fancy Fingers video to another, nimereact here Daddy Issues featuring Della. The link inafaa kuwa kwa screen yako tukizungumza. Alafu sahi nataka kusikia Rumba Toto by Fancy Fingers, Sauti Soul's own, kutoka project yake Father Studies, which ime drop. I check out uisikize. Kama nitai review ama kama tutai review pamoja za team, sijui. Vile nisema kwa video Daddy Issues, kuna too much music, especially huu mwezi wa November. Kumekuwa na mziki nyingi sana. Tutajua kama tutaifanya. Acha tusikize Rumba Toto kwanza, alafu tutajua. Ladies and gentlemen, mandugu na madada, tonight you're in for a treat. Hii sura tumeiona kwa a number of Kenyan productions. Nakumbuka moja, as of now, Makutano Junction, I believe. Welcome to the fancy flight path. See, put your seats back, put your tray tables up and dial this up to 100. This is that hot fire. The album is Father Studies. The song, Rumba Toto. The man, the myth, the legend, Polycarp Fancy Fingers. Kama umesikia EP, is this the first song kwa the EP? Kwa the project? Huu ndio wimbo wa kwanza au la? Niambie kwa comment section tafadhali. So kabla tuingie verse inayofuata, kuna few words that sijasikiza kwa the chorus segment, lakini the overall idea that nimepata, idea ya Father Studies from the title of the project, ime seep into the song. Na ni obvious hapa, kuna hiyo concept ya fatherhood na kudirect na kuguide mtoto wake a follow particular steps. Ukiangalia hii scene yenye nimepose the person on screen alafu wana dance with presumably the father, the previous scene ya Mato, another actor mwenye ako hapa akicheza na hawa toi after ball imemgonga akiwa on the phone. So kuna hii idea ya fatherhood, guidance, upbringing that tunaona imekuwa a focus kwa the song thus far. Na hizo akisema, I'll raise you to be a king, I'll raise you to be a man. Kutoka hizo lyrics za Fancy Fingers. Music.
another actor to give you all that I never had. Kuendelea na hiyo idea, father studies, raising a child, parenting. Ametumia waigizaji, interesting. Alafu kuna watoto pia wenye wanasaidia ku carry forward concept ya the song, concept ya uzazi na kulea watoto. Sijui why that was the choice, lakini ni choice yenye ni interesting kuona na vile ina develop kutoka one scene to the next. Alafu kuna ile scene originally wakiwa kwenye jukwaa wakiperform, though na believe walibadilisha mavazi. Hiyo set yenye tunaona Fancy Fingers akidance na other dancers na wakifanya choreography ni different dressing from yenye walikuwa nayo ikianza after kuintroduced na ule mwigizaji wa kwanza mwanzo wa hii video. Alafu ameintertwine na kaleta idea za curfew na kucheza hadi wakati fulani kuingia kwa nyumba. Alafu tumeona from the previous scene iki happen pale nje vile huyo previous actor amekuja akacheza nao kidogo, and then yeye na mtu huyo akatembea kuelekea kwa nyumba. Different from any different. When you kill a mark, stop. Aaron Rimboy. Kame na chezi yo drama. Video imekuwa crisp. Filmmaker hapo imekuwa crisp. Ukiangalia jinsi imetokea kwa hizo scenes zote, the outdoor scenes, alafu pia hizo scenes zile watu wana watch performance zimeza kutokea vizuri sana. Napenda how the song ina feel, ime capture element ya rumba. Kisha tukaribia tamati ya wimbo wenyewe, kumekuwa na hiyo segment ya Fancy Fingers amecheza stripped down, a climax. Tumesikiza instrumentalists pia wakihave fun wakipeleka the song
to its end, wote pamoja as a band, watu waki have fun, waki dance, ime build your climatic moment, your euphoria, your performance, yenye the other families that tumeona awali kwa the entire video, wako hapa kwa event na wana have fun, wana performiwa, wana have a good time na wana enjoy. The approach kwa videography ni the performance type kind of video, yenye imekuwa intertwined na a narrative kind of video. So kuna performance hapo Fancy Fingers na bandi yake, nimetaja Olivia Carmen, nimeona Ben Soul, nimeona Okello Max, alafu kuna iyo scene ingine akiwa na dancers waki perform choreographies kadhaa, wame incorporate new dances, imeipatia iyo feeling ya a newer modern time, alafu na an older genre of music, so could blend these two aspects and easy times and epochs that are different. Same to the entire video, kukuwa na parents wenye wata have fun na watoi wao, alafu wako hapa kwa show ya rumba, and then kuwa na watoi wao kwa this same show wenye wanacheza round, wenye walikuwa wanacheza nao mle nje. So could bridge iyo gap na ku bring together different generations, ndio naona concept imeenda nayo na concept imejaribu ku achieve kufanya, kusikiza hizo words za Fancy Fingers na kuziput into visual and picture form, whereby anasema nitajaribu kuku raise kwa njia fulani uwe a king, I'll take the right steps and the right measures kwa your upbringing, na hope eventually it turn out as I believe, as I wanted to. So that idea tunaiona kwa the video ya other parents wakiwa na watoto wao, alafu kukuja kwa isho, lakini kutumia hii genre ya music yenye iko celebrated na inajulikana as a forte, as a genre that an older generation will enjoy, kuitumia kubridge hiyo gap, alafu kuitumia as a segue, as a pathway ya kusema vile nitakulea, na kujaribu kuitumia pia as a central focus, yeah, the idea of the song as this thing that will unite different people, different generations. Alafu umeiona kwa the video, watu wengi wamekuja pamoja together, wamesherekea. So music as a tool ya celebration ya unity, alafu kutumia similarly as a tool ya ku bring up na kulea watu hii. Interesting idea. The music ina sound vizuri sana, iko well produced. Aspects of the instrumentation na production ziko A1, zimefanywa in a way that ukisikiza uta groove with the music, you'll enjoy the music as you go through the story, as they weave you into the narrative. Since bado sijasikiza the project, this will definitely be one of those that I am looking forward to kusikiza tena, alafu nisikize kwa the context of the entire project, nione kwenye ina fall. Nimeuliza kama ni ngome ya kwanza because of the introduction that tulipata, which inani bring to the last sentiment niko nazo kuhusu hii video na wimbo huu. Najaribu kuangalia vile hiyo scene ya kwanza ina tie into the overall thing na easy stories that tumekuwa told kwa hii ngoma, ama the overarching story. Juu after the introduction ya huu ni Fancy Fingers, ni Polycarp, this the album is Father Studies, alafu tuka shift na tukaenda into this iframe yao na shot yenye wako pale kwenye stage wakianza kuperform. One, kuna hii scene nyingine yenye wana dance. So nikiangalia hii idea ya where kuna an audience that imekuja, kuna families wako hapa wamekuja kuwatazama mkiperform, na kuna tamasha fulani, hii shot ingine whereby mna dance na mko kwa outfits tofauti, uko na dancers wengine, sijui ina fit wapi katika hii story na hii tale. Alafu ikianza tulikuwa introduced to the song as a performance, as this one performance that is compact na ni one thing that tunafaa kufocus on kwa the entire video as we panned to hiyo shot yenye kwa stage wakiperform. Hiyo scene nyingine kwenye inaingilia ndio najaribu ku reconcile nikiangalia concept ya video. Also tukumbuke when that scene ili shift ndio bring in other characters, kulikuwa na a screen where kulikuwa na that young person mwenye alikuwa ana dance, alafu babake akamjoin baadaye na wakadance wakahave fun pamoja. A motif that has been used through the different families
through the entire video. So ilikuwa hiyo shot na walikuwa tuna transition to a different scene to hii family. So ni kama alikuwa na watch hii performance. Alafu baadaye tunamuona kwa that same performance yenye alikuwa na watch earlier. So hiyo connection kuna vile haijakuwa tied in vile inafaa. Na clearly due to the transition to hii scene ya mtu hii akiwa chumbani mwake akidance, kwa hivyo vile ina happen baadaye ako pale kwenye show, sija understand how that has happened. Juu kama ni that they went to the show later, but issue tayari ilikuwa ishaanza na ina happen na ilikuwa usiku, alafu kwenye alikuwa ni mchana. So alafu hiyo scene nyingine ya fancy fingers with the dancers wenye wamevaa white na yako in different fabric, hiyo pia sijaelewa where ina fit kwa hii storyline. Otherwise an enjoyable song, iko na replay value kubwa. Exploration ya hizo motifs nimeongelea za parenthood and upbringing zimekuwa intriguing pia kuona hapa, an interesting creative choice. I'm looking forward to the EP still. Vile nimesema, more dynamic, imeni rope into the project more than daddy issues did, but nitazisikiza zote kwa the context of the project. Sijui kama this is a good idea. I have not done this before where nasikiza singles za a project and I'm reacting to them before nisikize, and on how that plays out for me if I happen to review the project eventually. If I do, look forward to that. Unaweza subscribe tafadhali to the channel kama umeenjoy hii video and you'd want to see more. Kuna other videos nimefanya as well, consider kuzipitia kama kuna muda, kama uko interested. Niambie what you think about Rumba Toto by Fancy Fingers kwa comment section kama umeisikiza, na asante sana kwa wakati wako.